Mbona maswali mengi kuhusu Hansi? Vipi, mnaishi gani? Unanijibu au haunijibu? Ukiniuliza kibabe naweza nisikujibu. Kwa nini unanifanya? Naona tujuani. Na ndio maana tunaheshimiana, lakini sasa wewe unaona unataka kuvunja heshima iliyopo kati yetu. Hivi zile maski mlikuwa mmezivaa, na hakika ziliwafanya msijulikane. Maski? Mimi naitwa Chile Jafet Mwengwa. Ni msanii wa maigizo, pia nafanya muziki. Yeah. Kwa kifupi wengi wanapenda kuniita Achi Music. Yeah, neno nimefanya na wasanii wenzangu kwa ushirikiano mkubwa wa Apex, na kikubwa neno ni bonge la tamthilia, na ukizingatia kwamba mimi ndani kuna maudhui ya yani ya aina mbalimbali na mafundisho mengi sana. Kwa hiyo naweza nikasema neno ni bonge la story afu ni bonge la movie. Nahisi ni siku moja tu ambapo nilikuwa kidogo kama afya yangu iko vizuri, kwa hiyo nilikuwa napata shida sana ni kukalili script, kwa sababu nilikuwa na vitu vingi kichwani kizingatia afu siko sawa. Kwa hiyo unakuta director anataka mtu ushike script chapu afu unakuta wewe bado ile yani haujisikii vizuri, kwa hiyo ilikuwa inaniwia vigumu sana kukalili. Hivyo tu ndio changamoto ambayo nimepitia. Sini ambayo nahisi nimefanya vizuri mule. Mfano sini nyingi nimefanya vizuri, ila moja kubwa ambayo inanifanya nikumbuke. Sini fulani hivi nilipewa na Kizi. Alikuja kuulizia mashamba. Akasema kwamba anatafuta mashamba. Afu ukizingatia mimi sio mtu wa mashamba kivile, kwa hiyo nilipomwambia kwamba ana shilingi ngapi nimpe information za kupata mashamba, kidogo ile pale imenitia ugumu sana. Lakini ndio sini ambayo mimi nimeipenda, kwa sababu watu walikuwa wanaona kama la jamaa anapenda sana hela. Hivyo sini ambayo imekuwa ngumu, asijiona sini ngumu, ila changamoto ndogo ndogo tu za kukalia script ndio hivyo, ndio ugumu ulikuwa huko tuseme kwenye kila sini. Asiye kwanza mimi nashukuru Mungu kwamba mahusiano yetu yalikuwa mazuri sana, kwamba kila anachokifanya kwamba tulikuwa tuna yaani sometimes when location kwanza ni furaha, location ni kuenjoy sana. Sijawahi kuuzana na mtu mpaka tunamaliza movie. Kwa hiyo kikubwa tunashukuru Mungu pia kwamba mahusiano yetu yalikuwa ni mazuri kabisa. Okay. Apex nimejua nao before ya kufanya neno, kwa sababu kipindi hicho zamani wakati nilikuwa nafanya kazi zangu za muziki, kwa hiyo nilikuwa natumia Apex kama ma director, ma cameraman, hivyo kwa production nzima nilikuwa nafanya na Apex. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana mimi kufanya kazi na Apex. Na hisi kwamba labda uwezo binafsi ambao waliuona Apex wakaamua kunishirikisha katika kazi zao, na kikubwa napenda kuwashukuru Apex kwa hivyo kuona uwezo wangu na kuweza kuniamini kufanya nao kazi. Msanii kuzingatia, msanii anatakiwa azingatie vitu kama tuseme baadhi ya vitu, kwamba umakini katika kushika script, pia umakini kile anachoambiwa na director, afu pia msanii inabidi ukishakuwa location inabidi wewe na uvumilivu, kwamba ukiambiwa umekosea rudia take 2 take 3 inabidi usiwe na ile jazba. Kuna wengine wanakuwa na jazba kishaambiwa tu bwana take 2 au take 3 anambia eh mbona mimi nimechoka. So vitu vile pale waga vitakiwi kishakuwa location. Mtu anatakiwa yani uwe mvumilivu, inabidi uwe mvumilivu. Ukiambiwa hata take 4 vumilia, kwa sababu ndio kazi kama kazi nyingine. Mtu akitaka kufanya kazi na mimi kuna uongozi wetu Apex pale, kwa hiyo inabidi anaingia kwanza makubaliano na Apex. Tunawasiliana na uongozi, pia tutajua tunafanyaje. Mimi kama mimi niko tayari kufanya kazi na mtu yeyote mahali popote, ila kikubwa tu azingatie masharti na vigezo ambavyo vipo ndani ya Apex. Safari yangu kidogo ni ndefu ndefu, ila kuna changamoto huko nyuma tulikuwa tunafanya kazi hazitoki. Mimi nashukuru Apex kama amekuja kufungua mwanga upya. Kwa sababu watu wengi wanafanya kazi lakini kazi zao wanafanya kazi wanafungia makabatini. Wao sijua. Kwa hiyo ndio hivyo. Wanafanya kazi hazitoki. Naona watu walikuwa hawako serious na yani na kile wanachokifanya. Kwa sababu mkuta mtu mnafanya kazi afu mwisho wa siku mmekaa labda kambini labda mwezi mzima au wiki mbili mmefanya kazi afu mtu bado anaenda kuifungia kabatini.
Market mimi hata yeye mwenyewe hana uchungu na kile kitu ambacho anakifanya. Lakini napenda kushukuru uongozi wa Apex, madirector wa Apex kwamba ameweza kufanya kitu ambacho kinaonekana. Kwa mashabiki zangu ambao wanaendelea kufuatilia kazi zetu na kazi zangu pia, napenda kuambia kwamba siwezi nikawaangusha kwa sababu kazi bado zipo, tunaendelea kufanya kazi, na kikubwa nawaahidi tu kuwa wavumilivu hivyo. Kazi bado ziko nyingi, tutafanya na kazi nyingi wataziona zitatoka. Kwa nini nasema hivi? Ujio ni mwaka wa pili sasa. Tunahangaika kutengeneza video za YouTube, mara sijui TikTok, lakini sioni hela. Kwa dalili yote ya kupata hela. Sasa bwana turudi shamba tukalime huko. Ndugu yangu, hata uko shamba kuna mafanikio haraka. Lazima pambane vya kutosha. Na uwe mvumilivu. Ndio tunaona kama kilimo kinalipa. Kwa hiyo, wewe unaamini hichi tunachokifanya kuna siku italeta hela? Kama hapa unaoshika kazi hii tu, kwani si tushinde?